Asanteni sana. Mimi niko na shida moja. Wangapi wanapenda mpira hapa? Sasa UDA tuko na shida moja. Wakati tunaenda kuona mpira, niko na babangu anaitwa Waititu. Yeye anafuata Arsenal. Akiweka bet inachoma. Lakini tuko na mwingine, bosu wetu anaitwa The Fifth. Yeye ni mtu ya Manchester. Akipatiwa mpira kama Cristiano Ronaldo anaweka nda. Kwa hivyo watu wote wa ball, si tuko sawa? Sisi wote ni watu wa bottom. Sisi ni wa bottom. Arsenal bottom. Manchester, Chelsea, nasimama usema.